Mambo nini? Yesu, yani hujaiacha hii tabia ya kusonya watu. Tabia gani? Sasa. Ni nini unataka? Kwani mtu wezi salimiana? Mi saki salamu zako, by the way. Na nilikuwa nimetembea tu nyuma yako na unioni. Unatembea. Unaogopa punda? Shem, I told you I'm afraid of animals. Siogope punda ba. Sasa hiyo punda, punda siyeli uchenye. Siwezi fuga mwanaume, mimi wacha nikuambie. Siwezi. Yesu, si unaongea vibaya. Ha, sana. Unajua mimi sijalelewa kuongea vibaya, like ati na jiprevent. Lakini umelelewa kukula pesa ya wanawake. Kai. Ndi. Yeah, mimi nakusimamia. Unataka? Hapa ni kwako. Hapa ni kwako. Oh, sorry. Unaongea mbaya. Hata uko kwako kweli. Wazazi wako ni parents wako ni leech. They just siphon someone's money. Umesema Debbie ni link. Pia ongelea story wazazi wangu. Hata wewe usiongelee wazazi wangu. If you don't want to. Mimi nilikuwa tu na like, mimi nilikuwa na like in situation. Una like in situation. I'm also like in hey, una bo. Si wewe enda sasa. Siendi. Hakuna mali naenda shem. Unataka kulipo ndio uende ama? Wewe, unanilipo kwa nini? What are you even worth? Unataka kulipo ndio uende? Unanilipa na kitu uko nayo tu ni uhai. Shem, uko na nini? Wewe bwana. Wewe ulisha. Action. Ndio wewe sakali. Yeah? Kero kwa ina bedroom mwa ndani ya spoiler kwa. Ngine leo mwana mwana. I karan sa ga kwa ndani. Yeah? Karan sa mwa wata ta. Ya ko mkwa ni karan sa. Mkwa ni wata ta di karan sa. Sit down. Ntiwe na ndio banke. I karan sa. Wa. Ndaza leo mwana nacho. Na kiona ate nyomba kuona na utari konte. Ngi kwaja kwa. Tiba ndo tia na e poileta. Nje. Bona yango asa kiona nganga wata ngi kwaja kwa. I know movie. Nje. Ndio sasa kio. Okay, I'm going to check it. But I'm going to draw a match up. Siu kuzo. Good. Action. I know movie. Nje? Yeah. Ele bona yekera sokondo ko movie. Na kiura chipu ono utadi konte. Esi mi bona na wa. Enyo nde ne yabisha. Bona biro moisha. Okuti umwana ke bona eruta ne squeeze. Nje kwa chawo kwa nda ko bol. Nje kisa na na ta kora. Ebi tumbe bi ana. Mwaigira. Esi mi ana squeeze na yo kwa mata bi ibanga de. O ne ti. Na bi ko to bi ana muriko ya. Nje? Eh? Nje kwa kora. Nje kwa kora. Kuru na ibariti kenyoreke na obori yonde mwesi na nyoko ibege nto Nkiyo wako raa ura tebi na wano anto Ni mbuki nwe siri mbibono yi Ayengu kubu ato kabisa Eno liyata yu masani yone Kino masani yongo te mbubu wane nteyo Nkiyo wako raa my friend Uko zao
and threaten. I am Kobama here. I can go down for it. Who won't you there? Could I tell you what? No, I am. Integrate. Can you order? Integrate. You come what, Auntie? In me. In me. What a two. This time woman was here. Get it back, go to call. What can I get it back? I'm going to call. Kutaka ora. Yanzaka. Wata kwa maskini. Wacha nikwe. Wacha kumbwata. Wacha. Mbaya toge ende. Mungu wacha kwa ungiwela kutlandu. Chia nae kanga na nisingu apologize. That. Taibo. Napukua mwaiga. Genda. Napukua mwaiga. Taibo. Lekinge wape. Toku mwonji. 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 Sawa. By then, track next. Tunangoja nani apone ndio tupige hiyo collab. Collab moja safi. Na Lilwen. Lilwen akishapona. Collab moja muru sana mimi nadza linihala. I think we speak to Nami. There's another project in store. Iko jikoni bado tumepiga na popcorn. Eh, yeah. Watu wengine wanachofanya atawajukimba. Anachukua anaweka. Tamu kupenda nawe, tamu kupenda nawe, tamu kupenda nawe, anachukua, anaweka, wa. Obega tiye, anachukua, anaweka, wa. Eze yembo za ragira, eze yembo za ragira. Eze yembo za ragira. Amen. Yo ndrapati moja noma sana. Yeah, it's a wrap. Yeah, it's a wrap, guys. Until yeah. Next week. Wrap. The rap is around. We're going to a Safi festival. Yeah. Tumewasha. No, just turn it pale, Saturday, pale, National Rock Theater. All I can say to my fans, keep watching. Yeah. Alafu na ngabila ni nakonga. Yeah. Mepiga project moja kali sana pale na mwanadada kutoka Tanzania. I know. Kwa nini nafanya ngani? Yeah. Kwa nini nafanya? Mwingine akiongea mwingine ako tu. By default, I'm a gang. Yeah. Gang. Yeah. Yeah. This is you. So, guy, me as a